watoto wanatokea nje kucheza. Kila mtu anatabasamu, lakini kuna moja anaeneza uchochezi uvumi. Adui ni nani? Kwa majina mimi naitwa Julia Lesela, natoka Wamba East. Selina Lengewa, I come from Samburu East. Kwa majina ni Lucy Lolosoli, natoka Samburu County. Uongozi sijui ni nini kulingana na file tunaona. Sababu tukiona uongozi file tunapiga kura, tunachagua viongozi na viongozi hatuoni basi maana sana kenye wanatufanyia. A leader is a person who can help or who can give promises and fulfill the promises that he has given out. Uongozi ni ile kujitolea ama ile maono ambayo mtu anaweza ona, unaweza kuongoza watu ama kupeleka watu pahali. Viongozi na vile tunachagua hawa, bado wanawake tuko nyuma sana. Hatusikiki sauti tukisema, tukiongelea. Tena hatuna ile power ya kuingia mbele wanaume na kuongelea. Hatuko chini kulingana na mila wa Samburu. Kwetu sisi wa Samburu hatuna uongozi ya uongozi nzuri, kwa sababu wale ambao pengine tumewachagua kama viongozi hatuna yani hawatuongozi vile vizuri kulingana na vile tunaweza kujisaidia ama kusaidika, kwa sababu wao ndio wangekuwa wanaisaidia wasichana wetu ama wamama kuonesha njia ambayo tunaweza kuwa tunaweza kujisaidia sisi wenyewe. The leaders are around but we don't see them since they got their we gave them our votes. We have never seen them. When we have celebration, let's say 20th October, that is when we see them. But when we have problems around, we don't see them. They only come when they want these votes from us. In women leadership, right now, the one that we are going to give, we want the woman that we are going to give to come down to where the women are. Not going, when we give them votes, they go away. We want them around us, and we want them to make sure that they empower women about education. Tungependa uongozi ambaye inakuja ili wamama waweze kupewa nguvu, wachague viongozi ambaye wanaweza kuongoza hawa kwa njia nzuri ama kuonesha njia ambaye wanaweza kujiendelesha hao wenyewe ili ama kufunza wengine mambo ya uongozi kwa jamii. My expectation is that the leaders that we are intending to bring back are the leaders that who can help, who can empower the community, and who can help the community in many ways. Sote tuwajibike. Sote tuwajibike. Sote tuwajibike.